Enkokeza deniga Hope Shifa ya kuimbira muimba nga small Diwa mkisa kwenja gala Agenda balo chinga fili uye mpia jatumye back off mumuveko Ngeda kusobe sabini mutano januari Nwaliku AY247 Okuinga sijaba enkumi tano soka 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 Weleke duwa kama imbi inga David Lutano Harriet Sisachi Aziza Sion Sulai Namuloji Sechewa Chris Wajadi Ron Baker SED Ne Rasta Daga Na wala labanji nyo Imina kujia kumaji kwa osawa kumila bilisa nyinyini semi sana Mpaka mudeke jenge Proudly sponsored by Hush Fashions, 96.3 Beats FM, AY247 in Machindye.